mambo ya hospitali, si ni kweli? Lakini hiyo project yetu ya Big Four, ya kilimo, ya matibabu na ya ajira ya hawa vijana ilikwama kidogo, kwa sababu tuliletewa kisirani na mamuti ya kitendawili. Akakuja akakoroga serikali yetu, akaharibu chama yetu, akatuletea mambo ya rege. Yeye mnajua nego kuambia, kwa sababu sisi tulitoa ahadi, lazima tukamilishe ahadi yetu. Na mimi nawaambia, kwa sababu hiyo mpango tulipanga mimi na Rais Uhuru Kenyatta, hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi niko hapa kuhakikisha kwamba ahadi yetu tumetimiza ya matibabu na ya kilimo. Nego ndio mimi nawaambia, mwaka ujao program yetu ya kwanza, priority yetu number one, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tutengeneze ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tunaelewana? Kwanza tunapanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu tulikuwa tumewaahidi kwa program ya Big Four. La pili, tunapanga biashara ya kila mtu. Sisi tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni nini? Na mimi nataka niwaambie, tafadhali wanafunzi, please. Au wanafunzi wanyamaza kidogo. Tafadhali, please. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ndio hiyo biashara iwe kubwa. Ama namna gani? Na ukiona hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ndio 80% ya wafanyabiashara wote Kenya. 80% ya wafanyabiashara wanafanya kazi kwa sekta ya micro, small and medium enterprise, yani hawa wafanyabiashara wa chini wadogo wadogo. Lakini shida ya hawa wafanyabiashara wa hapa chini, hawana uwezo wa kukopa pesa kwa benki. Hawana uwezo wa kukopa pesa kwa sababu hawajulikani na hawana security. Hawana title deed, hawana logbook, ni watu wa kuhangaika. Na sababu hiyo, wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Leo wafanyabiashara milioni 14 wamewekwa ndani ya CRB. Hata wewe uko CRB tayari. Sasa unaona ile balaa imefika dunia hii. So mimi ninasema hivi, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo wadogo, wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kuulizwa security na kwa interest ya chini, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Nego, jambo la tatu, mimi nilipata bahati ya kuchaguliwa kama waziri wa kilimo na mzee Mwai Kibaki. Na mimi naelewa ya kwamba tukiweka pesa kwa kilimo, tutaweka pesa kwa mifuko ya wananchi wengi. Na ndio mimi ninasema, mwaka ujao tunawawekea pesa kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikishe ya kwamba kila mtu chakula zaidi, maziwa zaidi, mazao zaidi, ili kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Na tuondoe mabroka, tuondoe mabroka na wale makatel, nyinyi watu wa Tarumbeta ngojeni, na kufukuza makatel, ndio chakula pia ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Tunaelewana watu wa Endarasha? Tumekubaliana? Tunaweka pesa kwa kilimo, ndio kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Nego, kama ni biashara ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya viazi, kama ni ya maziwa,
kila mtu aweze kuweka pesa kwa mfuko kwa sababu amepata bei ya sawa sawa kwa mazao yake. Tunaelewana? Sasa ni watu waenda Russia. Tunaelewana? Ile mtu ya kitendawili anatuambia anataka kwanza abadilishe katiba, atengeneze cheo ya prime minister, aongeze mamlaka ya viongozi, sijui afanye nini. Mimi nimemwambia, tunaelewana? Mimi nimemwambia hiyo rege yake na hiyo mambo ya kubadilisha katiba na kuongeza vyeo na mamlaka ya viongozi ingoje kwanza. Kwanza tubadilishe uchumi, tupange ya hawa vijana, tupange biashara ya hawa watu wa chini na tupange kilimo, tuondoe njaa kwanza. Mimi nataka niulize nyinyi watu waenda Russia, nyinyi mnataka atitubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Mimi nimekuja kuuliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, kila mtu akue na pesa ya kuinua biashara yake, na tupange kilimo, mupate mbegu na mbolea ili tuzalishe chakula ya kutosha. Kwanza tupange uchumi. Tunakubaliana tupange uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tupange uchumi kwanza, tupange uchumi kwanza. Jambo ya pili, jambo ya pili, mimi nauliza nyinyi, hii uchumi imekuwa ikipangwa kutoka juu. Kampuni kubwa kubwa Nairobi, wale wanaojulikana Nairobi, ati ikidhaniwa ya kwamba ikitoka kule juu pengine ikafika hapa chini. Mumangojea miaka 50 haijafika huku chini. Watu wako kwa fuliza, wengine wako kwa CRB. Shida ni hiyo, watoto ndio hawa hawana kazi. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na juu mungojee chini, ama tubadilishe tuanze na huku chini? Tuanze na huku chini? Hapa bottom. Tuanze na hapa chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Ndio tupange biashara yenu hapa chini kwanza. Na tupange kilimo yenu hapa chini kwanza. Mnasema tuanze hapa bottom, alafu tuende up. Yaani tunaanza hapa bottom alafu tuende up. Bottom alafu up. Yaani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Watu waenda Russia. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio sababu mimi nimekuja hapa kuwauliza, unajua njama kwa hii Kenya, watu wanataka kutugawanya kwa mirengo ya kabila hii, kona ile na kijiji ile. Mimi nataka niwaulize watu waenda Russia, tusikubali kugawanywa kwa chama za kabila na dini na kijiji. Sisi tunataka kuungana kwa chama ya kitaifa. Hii kazi yote tumefanya kwa chama ya Jubilee ni kwa sababu tuliungana wa Kenya karibu milioni 10, tukaunda serikali moja yenye iko na uwezo wa kufanya kazi taifa nzima la Kenya. Mimi nataka niwaulize watu waenda Russia, sisi tumekubaliana na hawa wabunge wenu, tumekubaliana hata na gavana wenu huyu, sisi wote tumekubaliana na Rigathi Gachagua hapa, mama wenu wa county, kina Ndindi Nyoro, kina Kimani Ichung'wah, kina Alice Wahome na wabunge wengine 160 Kenya kutoka sehemu zote. Na tumekubaliana hatutaki ukabila na hatutaki vyama ya ukabila. Tunataka kuunganisha Kenya ndio tuweze kuunda serikali itakayoshughulikia changamoto zetu zote kama taifa la Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu waenda Russia, mtakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane kwa chama ya kitaifa na kuunganisha Kenya yote, tuweke umoja ndio tupate nguvu ya kushughulikia changamoto zetu? Tumekubaliana chama ya Wera ni Wera, hiyo ya UDA ya kuunganisha wa Kenya wote,
Hebu nione wala wanasema tunakubaliana. Basi nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe. Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA. Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Sawa. Na mjue tunawapenda sana. Ndio tumesema liwe liwalo, lazima tufike Endarasha. Ndio tukubaliana na watu wa Endarasha. Niko hapa na governor wetu. Andarasha mpo. Datigere ile mure ya jubilita ni mutorago. Kaimwarugire. Na mutirajera. Mukendiga nyiki. Leo no ni digarete ko ya jubili. Murenda kojera atia. Nyume. Hige murago. Chavi duareko. Deja vi. Vieko. Mumeniambia nikifunga funguo, nikifunga ufuo nyumba ya Jubilee, niende wapi? Ni ya nani? Nifuate nani? Eh, nakwenda. Huyu ndiye mtataka. Motirado loge. Ona nini nete kira? Tuliye rugendo ruriko. Na kitu kimoja ambacho nataka kusema watu wa Endarasha. Hapa wetu wengine juzi tulikuja kanisa la Katoliki, nikuwa? Yeah. Askofu wenu wa kistaafu ni mugera wa mukorino. Yeah? Yeah. Ni mumaga hau mwadhiye mukagira kwa idi. Nikekira toma Jubilee. Sasa tumeondoka, tumepotoka, tumeelekea kwenda kuomba kiongozi. Na watotoko lio ni modu wakia magege. Nyinyi mnakubali? Yeah? Kwa hivyo mnakataa? Na nyinyi wote mnasema tuko nyuma ya nani? William Samoei? Neguo? Onani? Neguo doiga? Neguo? Neguo mnadeada moji ere atirele. Deada moji ere atogethie kurekia. Turauka ne kava Ruto na kava o. Kava mwarimu na kava Ru. Kama mwalimu na kama? Hiyo kesi tumemaliza, asante. Hey, UDA! Wewe ndio wa matinga, uliolela gava na kahivoke, arumane kuonana, atukorekia maine, gaja hivile, gava na niye waho, tagonyitele, dako utawehelele todo javale kuonana na kutia ye na mwana mwago na wamatika nenda kariye guwaya wale watika doye kogola guwaya netake gama na uke daro karaga utawa wahota nisawa asante sana niko hapa na ugandi gashako aduwae rasha muriega nige Makamu mwerete atia. Madoa etalasha nidamu utirango vya. Nimo adetaja abeno. Edo ayeta waruto. Wito madera na adua kenu toshira kwe. Wito toshirete toka uga jabane no ayeta waruto. Inyue nemo shirete. Wito toshirete toka uga kiyama ne UDA. Inyue moranga. Ane kereko. Wito inyo venuto umile Jubilee ya nyitane na ODM. Inyo na umile Jubilee. Ni adwa higa na umile Jubilee. Kwa modu wa nyugoko odi yaga na modu wa kitatamili ya huwa mwere ya ODM. Mwere ya ODM inyue. Mwere ya ODM. Kwa mwati genji kwa ODM. Kwa modu wa nyugoko na uwate mwere ya Raila. Mwere ya Raila inyue. Mwere ya Raila. Ni adwa higa na mwere uwa mwati kwa nare osha bodo shu wa kitatamili. Jaba neno, neno, inaeta waruto, neno, neno,
agatio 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 dauga harabu mukuga UDA dauga UDA mukuga wira ni wira harabu UDA adwaye drasha ne mogo tothurira William Ruto na kiama kia UDA adwaye drasha ne mogo tothurira governor na kiama kia UDA adwaye drasha ne mogo tothurira mobunge na kiama kia UDA adwaye drasha ne mogo tothurira senator na kiama kia UDA adwaye drasha ne mogo tothurira women rep na kiama kia UDA adwaye drasha ne mogo thura MCA na kiama kia UDA harambe Nadia Kerobore, Jemaja Bobuga, you Kamokaraga, Nemokaraga Mokaraga, Naga Mokaria, Naga Mokarera Yahoko, Maranga Terere, Mobugawanyu, Atamako Nitana Matiami, Nakabisho, Naborigi, Nabashibo, Nanubakumi, Atenue, Mamura Mosura Irakahina. No more Takere, no more Takere. Arabo UDA Lady Ako Lady Kwa Dabo Gini Ayan Deri Wanda Ako Kuru Nakuwa Ujian Waba Vijana Hoye Vijana Hoye Kaimachari Akenu Mwere Akenu Jetago Jerry Jetago Jerry jareiro guko mwana wa mahiga na umuthi ndenda tuge ati mathena maria tukoretwo namo mayuthi Ruto atweka president witu ni twende akumasort na abaigere mae woku edaracha ni juju kwa na thena muingi wa mae na to edaracha Kenya ite mahiga tuaha ate Ruto atweka president mado macio mothe ni makuninwo na gerekia Negara me CRB ha. Negara me CRB. Na no mo geda duto atweka president ka uto CRB sho. Ta dole ure twere ke ira gota ho kana cha do ito. Na atora uga hatupangui gui na president ni Ruto. Asante. Ya niko hapa na bwana Washira. Wasalimie. Gai mwega. Ebe ziode. Are ha Ruto. Oyo ni president wetu wa mwaka oke. Huyu ndiye dawa ya yule mtu wa kitendawili na Wathira King ndiye dawa ya kanini kega. Mko tayari? Your Excellency, serikali yako na Uhuru Muigai Kenyatta pia imefanya kitu kingine moja muhimu zaidi. Iliweka maji mahali inaitwa Kenyaito ni hapa chini na wamefurahi sana. Nimokana tena mahema ya Kenya ite. Nimokana ite. Mbasi ya mage mademu ni mago ikeru na tukaruka titles Santa Aya tuko na mungana hapo mungine ya naitua Choromai Asante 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 Aya UDA UDA Your Excellency hapa ni nyumbani Hawa wananchi wote hapa ndio mimi nimezaliwa. Na hiyo mashida yote tumekuambia mambo ya maji. Hapa kuna center health center hakuna maji. Barabara ni mbaya, mambo mingi na waashua Your Excellency akichaguliwa president si mashida itaisha. Jeje mmoja hapo hivi. Getekea bunge. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuko na mzee hapo anaitwa Sheni. Item on crop in Kenya still is potato. Hii watu hawapati kitu kwa hii machamba yao. Na chakula yao ndio inaenda Nairobi, Mombasa, kila pahali. Tunakuomba ukiwa rais wetu.
unaangaliliwa mumea unaitwa potato. Na hiyo tukifanya hiyo itakuwa sawa. Naibu rais watu waliongea kabla hujakuja. Wakaulizana, in whose hands for the position of the president are we safe? Wote nikasimikia wamesema we are only safe in the hands of William Samoei Ruto. Pia wakaenda hapo mbele kidogo, wakaulizana, in whose hands are we safe in the position of member of parliament for Kiemi? Pia wakasema ni Shieni. Kwa hivyo jitahalisha, tutafanya hiyo kazi na wewe. Thank you, thank you, thank you so much. Arabe UDA, jina ni Gashara Kiama, natafuta kiti ya mbunge ya Kiani na nataka ku welcome our deputy president hapa kwetu Endarasha na tumuambie 2022 tuko umira taadhura kuu. Asanteni sana. Amos Adoa Endarasha murega gaine murega na hede siyoga Nemo wete kera 2022 to chajia orea ore kuona MCA etago amo. Nemo kae kura. Nitere ja beno. To merute hare deputy president. Etweke president. Na ni modu te hare MCA etweke MP. Mtakubali hiyo. Your excellency tukimaliza tafadhali. Tuko na shule iko hapa. Na mimi nitakuuliza kwa heshima. Ukirudi Nairobi upate bus. Uwasaidie. Uwasaidie. Sindio hiyo? Na kubaliana na mimi. Hasala, hasala, hasala. Wacha nimpatie kijana mwingine hapo anaitwa Alex. Adoa ndo somo ega. Gaino mwega. Na hebe siyo ve. Meinyue. Mwumea oguo konita jabeno mwame nidele oguo kaya mwala avime nareka ide mwere jabeno eko mwala tairiere riko jetako wasira watoto na kenitwe uva ni watoto. Aya, mimi nimeambiwa ya kwamba muko na mmoja wenu anaitwa Hillary Wanjohi, ni wa kijiji hii yenu, nasikia amekwama kule kijiji. Endarasha, Endarasha, UDA, tunaukaniwe na ne.
Murega. Kuwa rere akimondo geke gakite Dawidi kirogete guko tinyue. Inye murea William Samuel Ruto. Ona rumo. Ona nyororio. Muthie na mbere na gutuhoera na thengio muno ni ndo waku mera na your excellency vile umeambiwa hapa. Hapa kuna shida ya maji vile ujaiona. Tena huku wakulima wanalima viazi, minji, carrot, your excellency. Hawa watu bahari watakuwa naweka shakura yao ndio waweze kuuza. Gidatibu watu haya darasha. Thank you muna. Gai amra adime. Adwa darasha murega. Murega rege. Haiya, woko nakuwa darasha? Ona Kenya itore woko? Korea jiguwa gotire mae kuma gare. Nonde ero governor ne ataidiria mwe no mwe. Deti guo. Governor wituka higane guo. Na ajabeno yake ya thirikari githete guke thondeke maundu macio ma mae. Mujire atiri. Kuma riri athe obirwo ri. Kuri mundu wa hoya gitige president ri wa kijithia maguru ha. Ni kuri. Gutire. Ona Moi. Ona Kibaki. Ona Uhuru ndayo kaguku. Ege. Nikirege oka. Nemo kwa dagi oke vye nikirehe. Mutiko kia Na kanini alake tuwela na ilo piyate mula ugire keni. Na edala asa mule ake mudu. Mule akeo. Mutiko kia da. Mume amua. Huyu amekanyanga na mugu yake endarasha. Adhiye kinyasariti. Kumuhaya kura. Nuhuo. Asi wake makinya gahare ya boi gate magethie nyahururu. Maka uga na goku ate ya dume na kekone malani uga waru. Nuhu nuhu mara uga. Wehu ne muare yoyo. Ne muamua na nama hizo. Ne muokomo la agira. Mahamo ruma. Mahamo sabia. Ona mahamo kumo ma hizo ya malekile kondele. Ne muka amu la agira na kura siya nyusi yoze. Mama siyoze. Na kia makereko. Ate kereko kia wera newe ona akorema newe ona akwadia waru newe ona agetokoro newe ona boda newe wera newe idati kuo wera president newe kura siya juu woko siya president na siya u ate ruto oreko oreko haha nemo mowe Maga yu wakila Idiwe tuwe umelelio haa Kana tuwe delio guwaya Tuwe umelelio haa Tumaga yu zirikari nake Degi umwadhani ya mula adhime Daso kana hilo bihile Dona kanini debo ili atea Atea Amala yereke modu Aumelia nakeo Mavie nakeo bodo Maga yu kiole amefueka Degi umwadhani ya mula adhime isho nekinyu Niko na mbunge wa Kandara anaitwa Aliswaho me. Adwaenda wa Samuriega. Ili mtuigwane Aliswaho me. Dikire wanyumu ndo wadu wanjere. Nyodo wa hau hage hii. Ni mwanyita. Wake ama ito. Wake awa. Redwa ya ale. Nimuga mama fiyo mwere UDA na tutireso kana thutha na tuihamwe thutha wa William Samoei Ruto na muga nimwetikira bottom up itaraki kwa mukiuga bottom up tuya bottom up kwa tutikareherwo kitendawiri nimuramenya igoti ria high court judge ya tano maugire gative ya BBI tijega nimuraririkana wadios high court watu wekire hiyo katiba bado sio mzuri BBI ni dead mnakumbuka sasa tunangojea mahakama ya Supreme Court iamue na tondo ni joe
wanatumia ile katiba ambayo imeandikwa. Sisi tunangojea uamuzi wa haki kwa Supreme Court. Ni mwanyita wadarogo veria hau leo ule na moyo atangalia hasara. Mnajua viongozi wa hasara wako Murang'a ni mumoe. Murang'a ni areko. Ndende nyarwe kuwa. Wako kwena irigave. Eko kokiani. Mature. Leo tiende toragietha. God bless you. Mudhure wega. Aya, niko hapa na mbunge wa Meru. Anaitwa Lenikiri Morweriane. Watendaraja mugeni. Joba wega. Mbunge Temero na Meru itoyekeria tawa ni William Samoi Ruto. Watendaraja mnasema nini? Hebu inua mikono nione kama ni kweli. Sasa mnajua Jubilee ilikufa, si ndio? Hivi je Jubilee ni ya kweli, si ndio? Na mjumbe wenu amebaki Jubilee na Jubilee ilikwisha, si ndio? Mnataka turudishwe kwa shetani tena? Mnataka kurudi Jubilee tena? Mnataka kurudi kwa Jubilee kwa wakaza aterele. Daonyo keta kima kwa aina. Yesu akejo ya akeke kaidia tokelie na ketiguo. Daunyo keta kima kwa wainga. Daunyo keta kima kwa wainga. Yesu akejo ya kebu wangu osha wono kyo kwa wainga ndiga. Musirudi Jubilee tena, si ndio? Asanteni sana. Aya, niko na mrembo wenu hapa Mwenyoski, naona amepaka rangi ya wera ni wera. Ananiambia na sababu hiyo tulikuja hapa Endarasha kwenda charity mpaka Nairutia. Na ninataka niwaambie hiyo ni ahadi yetu, lazima tujenge. Pia tulikubaliana na nyinyi tutawatengenezea hiyo barabara kutoka kule Mwiga pia ikuje mpaka hapa iungane. Neguo vile vile mimi nataka niwaeleze, nilikuja pia pale Kiawara nikasema hiyo barabara tutawajengea kwenda Gatarakwa mpaka baadaye iungane pia pale na Irutia. Neguo. Na mimi nataka mjue bado tuko na barabara zingine ambazo zinataka tuzikamilisha ili tuhakikishe watu wa Kieni. Sasa hii mabango tuweke chini kidogo ndio wananchi wasikie tunasema nini. Weka chini kidogo tafadhali. Tafadhali tafadhali. Tunaelewana watu wa Endarasha? Na vile vile niwaambie maneno ya stima, tulisema tutawaunganishia stima. Na kufikia sasa tumefika watu 1160 ambao tumewaunganishia stima hapa Nyeri County. Mimi nataka niwaambie watu wa Endarasha, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Ndio. Hiyo kazi lazima tuendelee. Mimi nimefika hapa kuambia pia tumewajengea technical training college ya watu wa hapa Kieni. Hatukukua na technical training college 2013, tukaanzisha, tumejenga, tumeweka equipment, tumeajiri walimu, sasa tuko na wanafunzi pale na tumewawekea pesa ya basari. Bebo. Lakini mimi nimekuja hapa kusema hivi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sinikulipa? Iko dawa ingine ya deni? Sinikulipa? Mimi na rais tuliwaahidi ajira, mpango ya ajira ya hawa vijana na mambo ya kilimo na mambo ya universal health coverage, kila mtu akue na card ya kulipa mambo ya hospitali. Sinikweli? Lakini hiyo project yetu ya Big Four ya kilimo, ya matibabu na ya ajira ya hawa vijana ilikwama kidogo kwa sababu tuliletewa kisirani na mamutu ya kitendawili.
akakuja akakoroga serikali yetu, akaharibu chama yetu, akatuletea mambo ya rege. Yeye mnajua nego kuambia, kwa sababu sisi tulitoa ahadi, lazima tukamilishe ahadi yetu. Na mimi nawaambia, kwa sababu hiyo mpango tulipanga mimi na Rais Uhuru Kenyatta, hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi niko hapa kuhakikisha kwamba ahadi yetu tumetimiza ya matibabu na ya kilimo. Neguo, ndio mimi nawaambia, mwaka ujao program yetu ya kwanza, priority yetu number one, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tutengeneze ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tunaelewana? Kwanza tunapanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu tulikuwa tumewaahidi kwa program ya Big Four. La pili, tunapanga biashara ya kila mtu. Sisi tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni nini? Na mimi nataka niwaambie, tafadhali wanafunzi, please. Au wanafunzi wanyamaza kidogo. Tafadhali, please. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tunasema kazi ni kazi, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ndio hiyo biashara iwe kubwa. Na Romoru na tuwaunganishe na Laikipia, tuhakikisha tumepanga mambo hii ya stima. Tuliwaambia wawekea stima, tumeongeza from watu 1000 zimefikisha watu 1160, na watu wa hapa kuunganisha stima haiwezi kusimama mpaka tufikie stima kwa nyumba yake. Nego, nataka niwaulize unyenyekevu ya kwamba tunataka kutembea hiyo safari pamoja na nyinyi. Mimi najua tulikubaliana na nyinyi, na tulikubaliana tutaunda mpango ambao utaleta ajira hawa vijana na mambo ya kilimo na mambo ya matibabu. Tukatengeneza mpango ya Big Four. Hii mpango ya Big Four haijaenda vile tulikuwa tunataka, kwa sababu kwama. Lakini mimi nataka niwaambie, next year, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunapanga pesa bilioni 100 ya kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya, these young people. Nini? Watu wa charity. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mzazi. Wengi wetu hapa ni wazazi, kweli ama sikweli? Hawa vijana hawa ni watoto wetu, tumewasomesha, wako na certificate, diploma, wengine degree. Ni kweli ama si kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza? Wataingia uhalifu, pombe, waingie mambo ya madawa, wapotee. Mimi nawaambia kama mzazi, next year tutaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza, kabla hatujapanga kazi zingine yoyote, ili tuokoe hawa vijana wasije wakapotea. Jameni, tunaelewana? Na vile vile tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya biashara yenu. Wale wafanyabiashara wa hapa chini wanaangaika chini, kama wanapigwa na mvua, wanapigwa na jua. Kama sio jua, askari wanaangaisha hawa, wanaangaisha. Kama sio Shylock, wanasukumwa na wameingizwa hizo mengi sana. Tunasema mmoja, tunapea pesa ina ya biashara ya watu wadogo hawa, na mtakopa hiyo pesa bila
mambo ya kuulizwa security na kwa interest ya kila mtu kwa kuwapatia pesa ya kuendesha hiyo biashara. Nego na mwisho ni wakulima wa viazi, mahindi, chai, kahawa, maziwa. Tunasema tukimsaidia mkulima tunaweka pesa kwa mifuko ya watu wengi, na tutawasaidia, tutasaidia mbolea, tutaondoa makartel, kila mkulima aweze kupata mazao ya kutosha na aweke pesa kwa mfuko yake. Tunaelewana watu wa charity? Tumekubaliana kwa kwenu nyinyi watu wa charity, mnakubaliana na kitendawili atubadilishe katiba kwanza? Mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, atuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, situbadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana, na tupange biashara yenu kwanza, tuwapatie pesa mnaweza kukopa niuinue biashara yenu, na tuweke pesa kwa kilimo, tuondoe njaa, na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tubadilishe uchumi. Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Hii uchumi imekuwa ikipangiwa Nairobi na kampuni kubwa na wale wanajulikana, wamengojea miaka 50 maskini imejaa, imeharibika. Mnataka tuendelee kungojea hapa chini ama tubadilishe tuanze na huku chini? Kwanza na biashara yenu kwanza. Hapa bottom. Alafu tuende up. Bottom alafu. Sindio? Sasa mwisho. Mimi nataka nikubaliane na sisi tumesema hivi. Vile tulikuwa na chama ya Jubilee iliunganisha Wakenya wote, ndio tukapata nafasi tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima. Leo tunaambiwa ya kwamba watu wengi wameambiwa watoke kwa Jubilee waende kwa chama ya kijiji na chama ya kona na chama ya kabila. Sisi tunasema Waswahili ati umoja ni nini? Si umoja ni nguvu. Kama tunataka tuwe na nguvu, si lazima tuungane? Hawa wabunge wenu kina Mokami, kina huyu Rigathi Gachagua, sasa gavana wetu ameingia, na hawa wabunge wengine wengi, hawa wabunge wenu kina Ndindi Nyoro, kina Kimani Ichung'wah, tumeungana wabunge 160 wa Kenya na tumetengeneza chama ya Wera ni Wera ambayo inaunganisha Wakenya wote. Mimi nimekuja kwa watu wa charity, tafadhali msikubali tugawanywe kwa vyama ya kijiji na ukabila. Tuungane kwa chama ya kitaifa itakayoleta Wakenya wote pamoja, vile tuliungana ndani ya Jubilee ndio tukajenga reli, barabara na kazi hiyo ingine yote. Mimi nimewakujia watu wa charity, nyinyi mtakubali tuungane jameni? Tuungane pamoja kwa chama ya Wera ni Wera, chama ya kitaifa inayounganisha Wakenya wote, ile iko na uwezo wa kuunda serikali. Hebu nione wala anasema tutaungana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema Wera ni Wera. UDA! UDA. Basi huyu mungwana anaitwa Mutahi Kahiga, gavana wenu, na yeye
ni wera. Mnamkaribisha gavana wetu atembee na wera ni wera. Hebu nione mkono ya gavana. Karibu bwana gavana Kaiga. Watu wachare tumurega. Watu wachare tumuazima. Mko sawa? Wacha niwaambie. Mnajua nilikaa kitenda wapi? Nilikaa na yeye siku ngapi? Nilikuwa nimemwambia silete nini? Situletea nini? Yeye siku mbili. Jameni ile history alituletea Nyeri. Ane homuri. Dabai mujirani wa muri. Hane wa muri. Bas. Ake koro nye na inyo tole kedu kemu. Na hane wa muri. Nye goti kwa nalu ajugi hati ya. Na tonejo mugete kaba mwari mu. Gidetika mato kiwe kaba ruto na kaba mwari mu. Ate tuki hati ya. Kabao nao kabao nao kurelo kemo kwenda haune watole bas leo chori ya kiori ya kia moisho todo nidirata tuwalie na haria na ilo biharia tuwekiru wakopia wegari inyue ni mwe hali ya kodo wara ni mwe hati kirato vile ya jubili hige tochami iduwa reko Gaile mwaga UDA UDA Mekawa na waho mwamatiga Gawa na wahasola Ulewa na dakura mwalimo kahiga Aikira kiyama Jabaikola na gaili yoko Tukala ganile veinie Dawe kalaga umagare Wakalaga uroke Mwadu amala uwa gawa na Mwamatiga hasola Asanti sana Adu achari ke murega Murega reke Makaibu mirete ya teya Nima adu achari ke nita muru silago mia Kaibu kere ya teya Adu wa KNE West Na adu wa madhera tushidaka weke Tushidaka weke Kuhu ya madhera tushidite Tuka uwa jabade wili ya muruto Iyo nemo sirete Nemo sirete Jabade eno Eno heta kwa ruto Eno heta kia goko Ni eno Agatiyo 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 Ndeika na mawaiwa neyo Wakere Jodhura noreke keroka Negata gate Kawiri ya muruto na mudu wakiteda wili Woko nyere Legati waga shagua ala ugane wili ya muruto Kanini wanyu Aka ugane kiteda wili Mudu wali ya redosi yamba Atelele Tuwarena kanini kanyu Ekerelebeke ya karaga Nemo kwa daga ya karaga Tuwasha kwenye kanya Daga kanya Nanti ya soko na heraida woko Tamenya kala unga gate Nekale tiene matiangi Ate na kebisho Ate na morizi na nyubakumi Nako Ate inye murasimisho Mwikeriye la ira kura kia inya Wame tekele Haya, kore ya madhira tura uwa kiyama na UDA Iyo mwana uwa nekereko Iyo madhira ruta umire jubili Iyo na maumire Mwetika kanini jubili ya lewiki Niyanga na maumire jubili Nemo oto dhule na uwa Nemo oto dhule wa gavana wa UDA Nemo oto dhule na mobuge wa UDA Nemo oto dhule na motimia wa UDA Nemo oto dhule na senator wa UDA Nemo oto dhule na MCA wa UDA Kwa uga harabe muka uga UDA Kwa uga UDA muka uga wera newera Harabe UDA UDA Aduachari sile mwoku wanaja abeno Ino heta kwa ruto Ona yasha abio Ona ya igero igenyo Ona ya kwa madharao Ona ya tunyozi gari Ona ya giri yoko vio gada Ona ya ikiri yoma higa nika nini
ona ike nyoma higa ni Raila ni wa mreda ni wa mreda arope UDA UDA legi yako ugepikwa na wogini Mwana nyodo waku mera ya excellence hapa kunaitwa Charity. Na hapa tuko na shule moja tu inaitwa Gataragwa Girls. Charity Secondary School. Charity Secondary School ya excellence ilikuwa imeshomeka juzi. Sasa ile kitu ningetaka kukuomba. Mungu akikusaidia. Kwa kwa todo na tulake ilo iladhile Totiko gero loka fadhi Kanate ya Kukia Hale kareboto laina Muraigwa muraigwa Asante sana. Wacha nimkaribishe Warutere. Aje hapa. Aje wa Charity Murega wako ni kuwa Charity mayau japeno ni mumbiwe kumbari riyadhe yobiruori nadu magioka Charity murimuwa na modu la asari ya kete kia presidenti kuku eo ni wa hapele ni wa hapele moi doke ita kuku e moi wake pake e uru wake nyata e kumwa Kere kira kagoko Nemo kira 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 Nemo kira Kere kira kagoko Nade hake inyu rekanini na ilo vya lauga ate inyue kwa aja inyue asare tere Ate nemo moto merete Inyue Tinyo mwa moto mire Tinyue Inyue mwe mwe na oreko Ateko UDA MCM mnachagua wa UDA yeah. MP wa UDA yeah. Governor wa UDA yeah. Senator UDA yeah. Na rais wa UDA anaitwa nani? Na kuna sababu. Kuna nini? Kuna sababu ya kusema chama cha kitaifa cha UDA yeah. Simulitupea kazi tuende tuwatete yeah. Kanatifuo wakiharibu soko ya kitunguu na viazi na majani chai na kahawa si tumekuwa tukiwatetea na maziwa
na ndio maana tuliamua tukiwa viongozi wa hapa mlima tutaingia kwa chama cha kitaifa cha UDA. Hao ni homuri. Na mkoanza tukikana au kana tuendelee vuaya. Na unajua wengine wanajaribu kutuuzia uoga ati tuingie kwa vyama ya ukabila na vyama ya maeneo. Hiyo tumekataa, tumekasema chama ni cha kitaifa. Mbona tukikana tuendelee vuaya? Wamwisho guko mesiyoona ne akinyire bitima. Mesiyoona e bitima. Ne moyo ne ndio da shamani wa budget. Na gidere moti kwe shamani wa budget no. Ne moyo no. Ne amwe kwe ya biasa bitima. President guko. Oyo no abere. No abere. Moyo doke ta guko. E moyo ake bake. E uru ake nyata. Kere kere kagoko Nemo kere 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 Nemo kere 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 kagoko Nade hake njire kanini na hilo vya lauza ate inyue kwaja inyue asare tere Ate nemo moto mete Inyue Tinyo mwa moto mire Tinyue Inyue mwe mwe na oriku Atako UDA MCM mnachagua wa UDA MP wa UDA Governor wa UDA Senator UDA na rais wa UDA anaitwa nani? Na kuna sababu. Kuna nini? Kuna sababu ya kusema chama cha kitaifa cha UDA. Simulitupea kazi tuende tuwatetee.